sana. Nimesikia uko na una watch footer. Naweza come to watch. I love football. Ndio. Unasema unapenda football. Uko show ni fan wa football. Unapenda timu gani? Chelsea. Wewe ni fan wa Chelsea? Yeah. Actually kuna game ya Manchester na Arsenal iko hapa hivi, so you get to watch basi. Yeah, sure. Thank you. Karibu. Okay. Mbali na gae. Get to. Oh my God. Lovely little ball in, looking for well. Unataka maji? Nahitaji na maji. Nikulete maji. Tuendelee kuwatch game. Endelea kuwatch football. Wakifunga waliniambia, wakifunga tu hiyo tukikomboa uniambie. Sawa. Relax tu. Okay. Okay. Jirani. Jirani. Ha ha!